That was Monkana right here in the studio with a fire track in it. And we'll be getting to know more about him, Ali Ametoka, what he's all about, and what he has in store for us today. Monkana. Yeah. Ukwaje. Niko fiti kabisa. Niko poa. Kabisa. Una isetete. Na isetete. Karibu kwenye show. Kabisa. Kindly tupe intro, wambie watu umetoka wapi, maybe majina yako, official stage names, and yeah. Oh yeah. Unafanya mziki gani? Oh, hii hapa. Pale. Yeah. Uh-huh. Okay, kwa majina najulikana Monkana, Kenyan brand. Natokea Coach pale Korogosho. Mimi ni msanii na nafanya mziki poa, nafanya dancehall music na bado niko versatile tu. Mm-hmm. Lakini kuna vitu mobs na kama. Yeah. Umekuwa ukifanya music for how long? Yeah, nimeanza mziki tangu nikuwe mdogo, uh-huh. Tangu nikuwe young sana. Yeah. Nilikuwa nikifanya mziki, nadhani niko na karibu 10 years, sasa nikianza kufanya kama professional. Wow, 10 years? Yeah. Uh-huh. Yeah. Okay. Ukianza, I think you were in a band, sindio? Yeah. Tuambia a bit about that na kwa nini mli decide. Mmeachana, kila mtu ana njia zake. Yeah, nikianza mziki nilikuwa kwa band, nilikuwa najulikana kama Jembe Tatu. Uh-huh. Tulikuwa wasia watatu, Enoville, Mwanasukuti, mm-hmm. na mimi hapa. Mm-hmm. Sasa tulikuwa na gig fulani tungeenda kufanya UK, mm-hmm. na kuna vile manager alitucheza, vile manager wetu. Yeah. So zile ganji zetu vile alitumiwa yaka kwa mjanja bala tusupport tufike huko, uh-huh. yaka kuladona kadisapia. Uh-huh. Tulikuwa tumefanya project fulani na band fulani ya UK na jitache San Status. Uh-huh. Tulikuwa tumefanya ngoma, saa ingefaa tunde tufanye, tuiperform huko. Uh-huh. So vile alitumua ganji, juu alitumua kwa account yake, yena akazama. Uh-huh. Wasewa kanza kugive up na mziki, uh-huh. nini, lakini nashukuru God ametukeep, but we decided tu tufanye mziki kando, mm-hmm. kwa sababu najua ile morali ilikuwa imeisha, mwingine anasema acha nifanye kazi, mwingine anasema acha nifanye hivi, unaona. Yeah. Mm-hmm. But imekuwa jani kwa. Yeah. So kutoka hapo, yeah. After huyu manager amewafanyia hiyo kitu, mm-hmm. would you be willing kukuwa na manager mwingine ama maybe uko na SI? For now mimi ndo nafanya vitu. Uh-huh. Lakini inaweza kuwa willing juu yenyewe mziki tu. Siwezi sema kila mtu ni kama yeye. Yeah. Yeye labda alikuwa na hiyo roho, alafu kuna mtu mwingine labda ako na roho nzuri, unaona. Mm. Anaweza penda kufanya kazi na mimi. Ina depend pia, unaona, mziki kama nene. For huyo manager yako anaona mziki kama ni kazi, unaona. Mm-hmm. Lakini kwa nikapata mtu anajua mziki ni kazi, anaweza elewa juu ile pesa labda ilikuwa kidogo ndio azame nayo. Yeah. What would you say maybe ni red flags? Yeah. Wasanii wanafaa look out for when it comes to manager ama maybe unawork na mtu mwenye unaona huyu mtu by the way huyu mtu atanicheza kuna signs zenye alikuwa nazo eventually atazama na pesa yenu na kitu mlikuwa mmeona kitu tulikuwa unajua wako kwa mtu mziki yako anajua mziki, mm-hmm. na it happened tu alikuwa nayo bahati sasa jenda alitupeleka kwa hiyo platform, yeah. tukamtumia kama manager, Yeah. Sana nasema wasanii msikue desperate sana, uh-huh. pia na wale wasi mna look out for, but watu mna work nao kama managers, na yani ule mse akona meaning, money you follow. Yeah. Sa mnafaa ku look out kwa mtu akona meaning na yo kazi unadu. Mm-hmm. Najua mtu akona meaning anataka enye ufanye staff, mm-hmm. ata kusaidia kupata do juu. The moment mna put in work, do ina flow. Yeah. Lakini mtu mwenye ameka money mbele, hakuna siku enye ata kusaidia kupata yo do, ya nataka umpate yo do. Mm-hmm. So si rahisi. Mm. Eh, ina take time, ina take heart pia. Mm-hmm. Alafu unachoose mseye, choose wisely. Yeah. Sako yako juu nani yako ndani. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. All right. So after that, after mmeachana, how has music been for you after mmetoka kwa hiyo band? It has been a struggle, manze. Mm-hmm. Nimekuwa nikipitia a lot. Life yangu imekuja ika fail down kabisa, nikarudi kwa street, sadi nikakuwa street boy. Nimehustle hapo kwa street sana. Nimefanya garbage collection, mm-hmm. nimekuja nikastukia nafanya vitu zenye hazinifurahishi kiasi, but kuna wasi wanajita ndugu alinirudisha kwa way. Yeah, kuna time nimeingilia hadi crime, mm-hmm. nilikuwa nafanya crimes nini, mm-hmm. but wasi wameni pull back wakanileta kwa way. Yeah. Yeah. As a street boy, mm-hmm. mwenye nimeishi town, nilikuwa ndala kwa veranda, nimepitia vitu mob sana pale hivyo. Mm-hmm. So hiyo stuff imeni teach life. Yeah. Yeah, juu kuna wale wase wako na heart. Nilikuja kujua kuna msa yako na heart na kaivi na kuna msa yako na heart na kaivi.
kuna ule msa atakupata umelalapo wa kumwagia maji baridi. Mm-hmm. Na kuna ule atakusaidia, atakupatia kitu kama lunch kule, nona. Yeah. But all in all, dream ilikuwa nganifanya mziki. Mm-hmm. Life yangu ilidunda kwa sababu nilikuwa nimefika level fulani, nilikuwa najua nitapachu. Mm-hmm. Alafu sana nikashuka kabisa. Mm-hmm. Nyumbani pia wazazi walikuwa wananisumbua sana, nona. Kama father yangu alikuwa mtu kulewa sana. Mm-hmm. Na akisha lewa vita na mokoro. Yeah. So ili nifanya nika run out of home, my home. Kuondokea hiyo situation. Kuondokea situation, nikaenda yeah. kuishi kwa streets. Mm-hmm. So from there ndo undugu ikanipata, ikanirudisha hadi home. Mm-hmm. Na sahi niko, naishi kwangu sahi. Mm-hmm. Yeah. Wewe. Yeah, nafanya shughuli zangu. Mm-hmm. Na nimerudi kwa mziki tena official. Sasa yeah. The, from last year ndo nilikuwa nimefanya ngoma yangu ya kwanza. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Enye nilikuwa ndai kurelease. Okay. Na ni Isetete. Mm. Na nilikuwa na ngoma ingine. Mm-hmm. But Isetete imekuwa tick stand out, tick stand mm-hmm. out. Mm-hmm. Yeah. It does, because it's very catchy. Yeah. Yeah. So Isetete ni about nini? Yeah, Isetete. Najua tuna dance and everything, but it's a feeling good song. Unajua kuna kaluga fulani ka. Oh, Isetete. Uh-huh. Isetete namaanisha kuseti, yani yeah. seti yo mziki, no? Uh-huh. Sana ambia DJ, aseti yo mziki, ma? DJ, koko hapo seti, seti yo mziki, DJ, seti yo mziki. Tunaisetete. Tunaisetete. Uh-huh. Alafu ndo onezo speaker ni ima? Yeah. Sekete. Uh-huh. Yani yo mziki kuna power, enye neza vunjezo speaker, no? Zichape, kwenye. Zichape. Okay. Yeah. After Isetete, nini na come next? After Isetete nilifanya ngoma fulani na jita pedi. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Ya pedi. Mm-hmm. Pedi ni track yenye nilidu out of, nilikuwa na feel too poor ku express your emotion ya ghetto na yeah, your yeah. gangster. Yeah. Mm-hmm. That was my next question actually. Kaka kuna kitu yenye, kaka kuna ngoma yenye umefanya yenye ina reflect life yako kwa streets. Ya, hiyo ilikuwa na reflect life yangu, but hiyo side ingine sasa. Mm-hmm. Kaka gangster nini, mm-hmm. ku mm-hmm. crime nini, vitu kama hizo. Yeah. Yeah. So mm-hmm. na drugs. Niso niliongelelea pedi na nikaongelelea love. Kuna kuanga yeah. na hiyo part ya love ya, mm-hmm. ya unapata dem ni stoner, boy ni stoner. Mm-hmm. Kuna kuanga na hiyo, pia kitu kama hiyo na cheki. Mm-hmm. So, nimeongelelea stuff kama hiyo. Yeah. Kuna wawasi wanani feel mm-hmm. kwa hiyo track. Eh. Mm-hmm. Okay, tukimalizia, before you even share mali watu wanaweza pata ngoma zako, yeah. I want you to give a word of advice, maybe to someone who is watching you, mwenye ame go through life kama yako, maybe yako in a violent, ama a home that is not safe for them, ana feel kwenda, ama mtu mwenye already ashatoka na ako kwa, yani ana feel ako down kabisa, anaona kama life yake yezi rudi back to normal, yako imerudi back to normal, maybe not all the way, but unse yeah. mwako na kwako, you're doing well for yourself. Yeah, yeah. Wapatie advice kidogo. Mi, kwa wale wasiwako hapo inji wanadhani, life ni hard sana kwao. Wanafakulu kwa wale wasiwako kwa streets, wenye wamilalapu inji. Waone life yao kama waneza kompia na wasi wamilalapu. Na kama unafeel life yako ni hard, kuna kuangana time menye usiku inakuwa na asubuhi inafika. So, hapo place huko, haita kuwa milele. Usitake action kama vinastikiwa sengine ati, una life ni tamu, watasawa nitakujua juu umepata stress kidogo kwa maisha. Stress ziko is on part of life. Na kitu nafaa kujua ni wewe ni so much important than anything. Jipatie priority kwanza more than anything. Na kila kitu unadai kudu, ita happen. Ukibelieve. Mm-hmm. Yeah. Okay, nice. Watu wanaweza pata wapi Isetete, pedi and more? Ukitaka kunifollow, unaweza nifollow Instagram na jita Monkana Kenyan Brand, M-O-N-K-A-N-A, Kenyan Brand. Uh-huh. Na Facebook na jita Monkana Kenyan Brand pia, niko na account mbili za Facebook, Monkana zote. Uh-huh. Na niko na fan page Monkana Kenyan Brand, YouTube Monkana Kenyan Brand. Kila mahali, niko tu hivyo, mi sina mambo uh-huh. mingi niyo Kenyan Brand. Alright, so tuliko tunauliza our audience leo, if you got a lot of money, yani, umpata pesa mingi ime come your way, what is the first thing unaweza nunua? First thing? Mm. Mina samanga pesa mingi kikuja, mm. pesa mingi imekuja, kwanza ukitaka pesa isikuingie kwa kichwa, mm-hmm. kwanza tenga kidogo tu ujibambe ushibe. Mm-hmm. Ukisha shiba, pesa itaingia kwa akili yako. Yeah. Juu umeshiba, utabai vitu za ujinga. Uh-huh. Usia tunaenda ukikulakula vitu kidogo kidogo. Umeshiba, sasa fikiria idea. Mimi naweza fikiria business idea. Mm-hmm. Yeah.
Mhm. Naweza fungua kitu kama Pox City hivi. Mhm. Place wasi wanakuja wanakula vitu poa poa hapo. Yeah. Unaona eh. Kani pesa mingi lakini ya depend ni mingi aje. Hata 100,000 ni mingi, 20,000. Inategemea. Inategemea na mtu. Yeah. Okay, so asante sana kwa ku come through. Tuna appreciate time yako. Yeah. And wish you all the best. Nashukuru. Yeah. Asanteni manzi. All right. So yeah. Up next is Monkana Kenyan brand.